Naam, sodaka mtazamaji popote pale ulipo, kama unavyoona mtazamaji, tuko katika mkahawa White Sands na hii leo tunazungumzia kuhusu wanawake ambao wametelekeza wanaume zao. Je, tunauliza, je, wanawake siku hizi mmetelekeza majukumu yenu? Kanze. Haya, kuna mmoja hapa anaitwa Caleb Chauro. Anasema mke wa kisasa ana yada yake mengi, haieleweki. Si usasa, elimu, mitandao, ametupa nafasi ndani ya nyumba. Luvisia Abigail anasema kwamba ndiyo wanayatelekeza, wamejawa kiburi na ignorance, ndiyo nasababisha wengi kutowajibika. Bin Safari, kina mama wako hapa. Kina mama, leo nimefurahi kabisa kuwa nanyi na hapa, na maona vile kipindi kilivyo, tuambiwa kwamba mmetekeleza majukumu yenu. Sasa sijui mtuambie leo, ndio nyinyi mtakavyotuambia mmeyatekeleza kivipi, lakini vile utafiti wasema ni kwamba wamama wengi wale ambao wameolewa siku hizi wako na mpango wa kando. Sasa siwezi kujua ni kwa nini, lakini sana mimi kila wakati nimekuwa nikwambia kwamba mwanamke mpumbavu bomoa nyumba yake na mikono yake mwenyewe, na mwanamke mwenye hekima kaijenga nyumba. Lakini mimi ningependa hapa Mombasani tuwe mfano wa wale wanawake wengine, yani tukaweze kuona kwamba uko ndani ya nyumba ukajue majukumu yako ni umtengezee bwanako, kama ni breakfast, ni lunch, umpelekee maji ya kuoga, hata kama uko na mfanyikazi, lakini uelewe wewe kama mama majukumu yako ni nini. Kwa sababu wengi wanaolewa tu kwa sababu ya ule msisimko wa mapenzi, mnapoketi pale ndani ya nyumba ukafikiri labda utakapokuwa umeolewa utakuwa ukipelekwa katika mikahawa ukila chakula, ama asubuhi mkiamka kama ni breakfast mwingie mwende hoteli mkanu. Ningependa kuambia wanangu wapenzi, mwanamke hata akisoma akifika wapi, lazima kama amesema yes I do, hulazimishwi na mtu kuolewa. Lakini kama utaamua kuolewa, ni uelewe kwamba kwa kuolewa kuna majukumu, na uelewe kwamba si kula keki peke yake, hiyo ndio ukasema kwamba ni kula keki, majukumu ya kuolewa ni mazito na ni mengi. Kwa hivyo leo tuko hapa tukaweze kupata kutoka kwenu, mtuambie mmetekeleza ama hamkutekeleza. Wajua mimi Bin Safari wao nishangaza sana. Alishangaa mama. Yeye amesema hapa kwamba si ya nini? Kwani huko kuolewa ukiamua kuolewa? Wa mtu huo yuolewa kwa sababu gani? Watu ukiwa mtu huo yuolewa ili aweze akapate company, ile tunasema ni company. Si mtu huo yuolewa ili akaweze kuwa na mwenzake karibu na pia akaweze kutoa photocopy. Haya kuja meji aliingilia wapi? Hakuna. Hakuna kabisa, tuseme kwamba ati kwamba watu mtu anafanywa maid. Na kusema ule kweli ni mpaka wewe mwenyewe ukiwa mama uelewe. Lakini ukisema kumpelekea maji nini bathroom, Bin Safari kuna instant. Hata yeye mwenyewe za kuinua ndoo akajipeleka zake basi. Lakini sikiza nikwambie mwanangu, lazima tujifundishe na mahaba. Mahaba. Sijui niaiteje kwa Kiingereza unielewe mwanangu, ama kwa Kiinglish ujue. Nasema ama malove, nitumie neno malove labda mtanielewa vizuri. Ikiwa hutatumia malove, yaani kuongezea, labda nichukulie mfano huu. Penzi lazima ni kama vile mgomba ama ua. Unapopanda kama ni mgomba ama ni ua lako nyumbani la mti, kama vile ua wafanyaje? Si walitia maji? Si walipalilia? Walitia na mbolea? Mpenzi, hebu nipatie neno hapo. Nasema hivi Bin Safari. Hai. Utampetipeti. Hai. Utamfanyia kila kitu. Hai. Akija chakula kiko. Hai. Utampeleka bafuni. Hai. Lakini mwisho atakwambia, sijui ni Mungu mtupu wala ni mkono wa mtu. Manake kule nje ujue ashalenga. Ashalenga. Sasa tuambie makosa yetu wengine huwa yako wapi? Hebu mwanangu nikwambie, waweza kuwa fanya kila kitu, lakini huna sauti 21 za mwanamke kuongea na mume. Kama sauti yako ni hiyo unayongea moja ya kawaida, basi anaweza kufanya nini? Aweza kutoka. Kwa hivyo mpe 21 za mwambao. Bin Safari, utafanya yote. Utafanya yote paka utamuosha makucha. Lakini atakwambia hajui kama ni Mungu mtupu wala ni mkono wa mtu. Nami nitakwambia endelea kufanya hivyo hivyo mwanangu. Fanya hivyo hivyo mwanangu. Atakwenda nje ataangalia, kumbe napoteza wakati. Atarudi hapo hapo kwa jungu kuu. Bin Safari, yako ni ya kweli. Asante mama. Hawa watoto wa sasa hawana jukumu la kuwa waenzi wa mume zao. Haya. Mimi ninakaa na mume wangu miaka 25. Haya mama. Na ninamuenzi ilivyo. Mume aweza kukuambia kitu fulani iko wapi? Kila nakatukua mwenyewe pale. Hayo maneno gani? Si maneno. Na pia vile vile mtu ukizungumza na mume pako julegeze na macho juu. Halo. Ndio mazungumza na mume nini? Kama mume mwenzako. Kuna hizi simu zinaingia sasa. Eh.
Mpelekea mzee bafu maji miaka 25. Umempelekea bafu maji? Nampelekea kila siku, hata sasa hivi pia nkienda nitampelekea. Mimi nina swali. Na hizi simu mkizungumza nao watoto wa sasa, mkizungumza, mzungumze mtie makini. Leo mume azungumza na wewe uko wapi ama akupigia simu, mwambie wasemaje. Mwite darling. Mzungumze darling. Mimi nina swali. Wasemaje mpenzi wangu? Swali langu ni kuwa hivi, nasema hivi, nakubaliana na mwenzangu pale, lakini waume wa siku hizi hata ufanye nini, hata umbebe vipi, kazi ya bure. Kwa hivyo mimi nasema hivi, anipe na mimi nimpe, apeleke leo maji. Ni msafari kukumbusha tu ni kwamba wanawake, unakumbuka kwamba wanawake pia walienda Beijing. Ndio nakumbuka. Kwa hivyo kila kitu ni sawa sawa. Najua vizuri sana. Lakini hata kama walienda, sasa nataka kuniambia na wauliza nyinyi, yani mume wako umpatie nafasi ya kumgeuza mtoto wa kike pampa kwa sababu mlikwenda Beijing. Mapenzi. Kumbe mwatokota hapa hamjaiva. Banako, banako ampeleke amfungie mtoto wako wa kike pampa. Mtoto wa kike ni mama yake huyo bwana. Labda ulimzaa mamako. Kwani? Bimsafari. Kwa rafiki yangu ajibu akasema ni matusi. Bimsafari, naona umenigusa kidonda. Asante mwanangu. Manake mwanamke ni kama mtoto mdogo. Ukimshika kidogo yualegea. Lakini wanaume wa siku hizi si waume, wanaume wa zamani. Haya. Wanaume wa siku hizi wanaume masuruali. Haya. Kuizi, mwanamume akishatia mshahara mfukoni, haonekani nyumbani. Ukienda mashuleni, mikutano yote anayekuja ni mama. Ukienda hospitali, mama ndo ana mtoto mgonjwa. Ukienda kila mahali, mama ndo yuafanya kila jukumu. Wanaume wamejiachilia. Hata mwanamke siku hizi maskini, hakae nyumbani, yuenda mbio yuatafuta riziki. Akija nyumbani, kazi za mgoja. Paka wanawake wameanza kuzee kushinda wanaume. Kwa sababu wanaume wa siku hizi wana tabia mbaya, lazima wabadilike, wamejiachilia sana. Na sisi wanawake twalia sana. Kwa hivyo kina baba warudi nyuma, waache mambo ya mpango wa kando. Utamwona mtu ashakuzalisha akuita nyanya, yuenda kutafuta ndogo ndogo nje, yuamnunulia mishakiki na chipsi, wewe wala sukuma. Ndivyo hivyo. Labda ningejibu ningejibu hapo utakapokomeza. Malaned naona umezidi. Acha nikwambie swali. Wajua Malaned hata naona kidogo amenema, lakini mimi Msafari vile nilivyosema kweli. Wanaume siku hizi tuani tulisema mwanaume si kuvaa suruali na kunguruma. Sikatai hapo, lakini na kutoa sauti nzito. Tulisema kwa hivyo Msafari. Kwa hivyo sasa mimi nasema hivi, kukuosha mikono, kukuosha paka kucha nitakuoshea. Mungu akinijalia. Lakini pia wewe lazima uheshimu kwamba pia mimi nachoka. Kazi twarauka sote. Nilitoka nyumbani, wewe utoka saa 11 ukaenda left, mimi nikaenda right. Tukaja jioni pamoja. Angalia kwanza, kuna mwingine hapa hata Twitter Lulu. Anaitwa Andy Jire Ahmed anasema ati sasa angalia kanta na Lulu saizi angekuwa anatayarishia waume zao chakula cha jioni. Maanake jukumu la kuleta chakula ni cha mume. Sasa huwa na mume kama huyo ambaye haelewi Bimsafari. Kwamba pia wewe umetoka kazini, umeingia pale pale. Yeye ameingia saa 11 na unusu na nusu, ukaingia saa 12, maanake kulikuwa na jam. Asante. Lakini sasa Bimsafari, itakuwaje kwamba hatuwezi kusaidiana? Na sisi tusaidiane kivipi? Sikiza nikwambie. Wewe umeingia saa 12 nijipeleke basi. Sawa, tumtoka sote saa 12 mtoka nyote mkaenda kazini. Tena wewe kama mwanamke ni mpaka umwambie karibu mume wangu, pole kazi. Mwangalie shati kama kola iko sawa hapo. Nataka nikaribisha bwana nani pole. Wewe utaingia, maanake ni mke ulikubali kupanga nini? Kuolewa. Kama usingeataka hayo usiende. Mimi nimesema hivi kanze, kuolewa si lazima. Lakini sikizeni niwaambie, mama msidanganyane. Lazima mwanamume umuonyeshe mapenzi, hata hapa mlipo mna kuna mahali. Kama uliachana nako kuna mahali umuonyesha nini? Hayo malavi lavi ndio bwana akakupenda. Lakini kama ukisema kwamba ati nina mume lakini humuonyeshi mapenzi, tusidanganyane. Lazima huyo mume wamuonyeshe mapenzi. Na hizi sura zenu zinaka kwamba mwanamume ukishamweka ndani ya nyumba lazima utajua kufanya nini, kumbembeleza. Kwa hivyo kanze, pole ni kawaida ya mwanamke. Sisi tulifunzwa kupatia waume zetu pole, na tuliwapatia kina baba Keliza huyu hapa mbele pole. Tukiwapatia pole, nikiwakaribisha kitu chetu kimoja mwanangu wetu aketi. Lakini hata nikwambie siri moja, nilikuwa siwezi kunini hino kukosana na bwanangu mbele ya watoto wangu. Twaweza tukakosana chumbani, tukitoka nje mtu akipiga hoji twacheka, akiondoka namwambia tuanzie pale pale tulipoachia.
Lakini mkisema kwamba ati kwamba tushinde tumekasirika paka jua litokomee, ikifika tena ile jioni tupige magoti tuombe Mungu atusamee. Na kina mama, ningependa kuwakumbusha hata kwa kukosa na kivipi, lazima uketi uangalie kosa liko upande gani. Msamehe mume wako, manake usiponsamehe baraka hazitapatikana. Haya basi, kama si mume mpenzi huyo huyo uko naye pia, kama hautamsamehe baraka za Mungu hatuzipati. Mimi narudi hapo kidogo, mambi safari. Waume wetu wa siku hizi, hata ukamfanya ukamtekeleza kiasi gani, bado yarudi pale pale. Naweza kwambia hivi, utambeba, utamfanyia kila kitu, lakini huku kila kija nyumbani anuna. Ukimpata huko mitaani yuacheka, ana raha, yuala kila kitu, akija nyumbani yashiba. Wewe ushinda umfanya shughuli zote uko ndani ya nyumba, wapika, wapakua, umwekea, umwandalia vizuri, akifika yeye anshiba, ah, mimi sakula hiyo, tayari ashakunyima yale mengine. Akikunyima na yale mengine, akikunyima yale mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, unajua huyu mzee nje anayo mpango wa kano. Na ndio pale na sisi twaenda nje, mpango wa kano. Ni tit for tat. Hai. I scratch my back, Aya, ngoja ni mjibu. Na mimi safari, mimi nasema mimi kama mama yenu, sitakubali huko ku tit for tat, kwa sababu hiyo game huwa haiwi fair. Mimi safari nasema it's two way traffic. Two way traffic. You scratch my back, I scratch yours. Ukinipeti peti, nitakubembeleza. Ukinionyesha nyoso, nitakuangalia. Lakini sasa ujui malipo yake yatatokea kwa wapi? Sikiza yule pale. Mimi safari, my learned friend. Your learned friend. Mwakanze na. Oh, leo fanya wewe si learned friend. Haya, endelee. Wapenzi, nashukuru tuko na mheshimiwa mmoja hapa. Nimefurahi sana kipindi hiki cha leo. Na swali langu. Haya. Nataka nikuulize. Niulize mpenzi wangu. Umekaa na mwanaume miaka yote. Haya. Mwanamume wampikia, wamfanyia kila kitu. Hai. Dakika ya mwisho wajasikia mwanaume anachanga kule kando. Alafu yamuita baby wife. Baby wife. Wewe utasikiaje? Na wewe utaitwaje sasa? Sijui. Baby mama. Sasa ndo nataka nikuulize mama. Hao bimsafari ndio tuwaita waume ama tuwaita magume gume? Huwa tuwaita wanaume. Ni wanaume. Ni wanaume. Lakini naona magume gume. Hawajakamilika kabisa. Ni kweli. Sasa kwa hivyo wanangu, tena bado ningerudi pale pale nikiwatia moyo, nikiwaambia kwamba si hawa wenu walioanza. Wanaume ni kama gora moja, kwa sababu tukisema kwamba sisi mama zenu kama hatungevumilia na huo msamaha. Nimesema neno pale mwanzo kabla ya kipindi, nikasema nikiona amezidi sana namwambia mume wangu nimekusamea, yaishe ili amani ipatikane ndani ya nyumba. Kwa hivyo nataka kukuambia kwamba wale waume si wa sasa, waume ni wale wale wa kitambo na ndio wamezaa waume zenu. Msiseme sana wanaume wa sasa, wa sasa maana yake tunavyozungumza, kuna wale ambao wako nyumbani sawa, utakuta mtu na mke wake wako vizuri, hata kama kuna mambo madogo madogo, lakini watu bado wanafanya nini? Wanaendelea. Lakini tukichukulia kwamba kama huyu bwana atakuwa akifanya makosa na wewe utalipiza, hatuendelei. Hata kama umesoma, nimesema hivi, si lazima kuolewa, lakini wapenzi, nataka kuambia kitu kimoja. Nataka kusema kwamba huko kuolewa ukasema kwamba wahepa hepa, kuna siku utatamani mume. Miaka inavyokwenda, kuna wakati hata Mombasa huyu ilibadilika kukawa baridi. Watamani mwenzako mwambie nifunike kishuka. Hayupo. Kwa hivyo nawaambia msichague sana. Ngoja bi msafari, kuna mmoja hapa anasema. Mr. Mayanja hapa kutoka mtandao wa Twitter anasema, wakanyeni hao wanawake, wanawake, wanaume si suruali, inategemea vyenye unamhandle. Hiku handle sasa. Haya, hapa kwa kuhandle sasa. Ehe. Hapa kwa kuhandle sasa ndo nashangaa. Tulikubaliana na wawili. Tukaambiana I love you, tukafunga na tukafunga ndoa. Sasa wewe wataka kukuwa handled. Mimi hasa mimi nashangaa pale pakuwa tulikuwa twajua kushikana, tushikane, tuambiane twapendana na kila kitu. Imekuwa sasa jukumu ni langu mimi nisipofanya wewe hutafanya. Ndio tunarudia na pale pa tit for tat. Sasa itakuwaje kwamba mimi niwe na kufanya wewe mazuri na wewe hunifanyii mazuri wewe? Mimi nitawaomba wanawake wa sasa mbadilike. Mambo ni mazito na wachani niwaambie. Tuona ndoa nyingi zinazofungwa. Lakini ni miezi mitano tu watu wakitoka honeymoon wakiingia miezi mitano watu washagombana. Na wacheni niwaambie, hata hawa waume nimekubali kwa upande mwingine wamekataa majukumu yao. Lakini nimesema waliokataa majukumu ni wale wanaume nao wapumbavu. Maanake ninaposema hivi, mwanamke atakakutunzwa, mwanamke atakakushikwa vizuri, mwanamke ataka bwana akipiga hodi aje na mzigo. Lakini sasa kuna wengine wanaume sikuizwa wanataka sponsors na wengine
Naposema hivyo ni nyinyi kina mama basi mkatae mambo kama hayo mapema. Manake naposema hivyo hata kuna mwingine amenifuata na nadai maskini mami mume wangu. Hataki kufanya kazi ni kushinda kwa nyumba akiangalia msidia akizigeuza. Mimi nitoke kazini niende nimpikie nimfanyie kila kitu lakini bwana hataki kufanya kazi. Ni lini mliona waume wakikataa kufanya kazi? Na waume pale mnaponisikiza. Mume anapofanya kazi na kumwangalia mke wake hata kikoha mpaka nikimbie mbio uko wapi mume wangu? Lakini kama bin safari. Naam. Mimi kwa upande mwingine naweza kukuunga mkono. Hai. Kusema lela kweli, mwanamume ni subra. Subra. Mwanamke samahani. Mwanamke ni subra na hikma. Mm-hmm. Ukiwa na subra na hikma, atakwenda kule nje kisha atarudi pale pale. Atafanya afanyayo, atarudi pale pale. Subra ndio kitu muhimu. Na wewe ngoja ya kuletea magonjwa. Tunapata sauti hapa katikati. Hiyo ni subra. Unapata magonjwa utayapata. Maana yake hata ukisema watoka wenda lipiza kule nje pia utapata. Wanda yaleta wewe mwenyewe. Safari. Kipata sauti kije huku. Hicho ncha upande huu kije huku tafadhali. Sawa, Bim Safari. Na mpenzi wangu, utakubaliana nami kwamba Mwenyezi Mungu kwanza ndio mwanzilishi wa ndoa. Kitu cha kwanza. Na bila shaka ndoa inatia ndani baba, mama na watoto, sivyo? Kwa hivyo wakati mke anafanya sehemu yake na watoto anafanya sehemu yao na baba anafanya sehemu yake, itakuwa rahisi sana kwa ile familia kuweza kuungana pamoja. Na ndio maana inakuwa kwamba ni vema sana kutii na kuheshimiana. Kwa sababu nakumbuka katika kitabu cha Waefeso 5 nitasoma mistari hiyo, najua wengine hapa ni Waislamu. Inaonyesha kwamba mke anapaswa kujitiisha kwa mume wake. Na mume pia anapaswa kumpenda mke wake. Kwa hivyo iwapo hayo mambo mawili yanatembea sambamba, bila shaka hakutakuwa na shida kwa ndoa ama hakutakuwa na shida kwa familia. Kwa hivyo kuatia moyo wanawake wenzangu hapa ambao najua kuna wazazi wa, kuna familia ya wazazi wa moja, mzazi mmoja, na kuna wengine ambao tayari wako kwa ndoa. Kwa hivyo ndoa kitu cha kwanza ni kuheshimiana. Na bila shaka heshima ikiingia, upendo utaingia automatic. Hakuna habari za kwamba mtaweza kuzozana ama atatafuta mpango wa kando. Mam, kukata kidogo, muda unatupa kisogo, tupate swali la mwisho huko. Mimi nilikuwa nataka kusema hivi Bin Safari. Naam. Kitambo ndio kulikuwa kuna mapenzi. Lakini siku hizi hakuna mapenzi. Maanake kwa sababu gani? Waume wenyewe watafuta wanawake ambao wanaita wanawake ATM. Ushasikia Bin Safari? Kwa hivyo mapenzi siku hizi hakuna tena. Kwa hivyo watu wanafuata ATM. Watu wanafuata ATM. Na kama hakuna ATM, hakuna mapenzi. Haya, kidogo kidogo kupata sauti kinye hivi haraka, tumeleke muda kidogo na tupa kisongo, kuna mtu alikuwa anataka kuzungumza hapa. Bim Safari. Yes, please. Utusaidie kwa sababu ya waume. Umesema ya kwamba tuwasamehe. Msamaha ni sawa. Lakini kuna jirani yangu, sitaki kusema natoka upande gani hapa Mombasa. Jirani mama mtamzito, baba kila asubuhi akitoka ni shilingi 50, akirudi anapata mama amepika, pengine anarudi kuchelewa amepika sima yake na sukuma. Unaona, siku nyingine baba si mlevi, akaja sijui alisikiaje akaanza kutapika. Akitapika mama naye akaona matapishi, naye kwa vile mjamzito akaanza naye kutapika. Baba anatapika nyama, mama anatapika sukuma. Baba anatapika nyama, baba anatapika. Watakaa samehewe kivipi? Haya, ya mwisho kutoka hapa. Ya mwisho tumalize maana kipindi kimeisha. Haya, ndio hii. Bin Safari. Bin Safari. Jamani, tuelewa nini? Mume ni kama mtoto mdogo. Hai. Lazima umpe tipeti. Hai. Lazima umpe mahabati. Eh. Muonyeshe mambo. Wangu huyu. Akiingia ndani ya nyumba jamani, mkaribishe na raha. Sura ya raha. Mpokee. Mpige makisi. Uwe koti. Uwe kia. Jamani. Wamebelezeni waume zenu nyumbani, sio mlalamike tu. Pengine wewe ndio una mapungufu jamani. Waume hawa ni kama watoto. Mume ni kama mboni ya jicho jamani. Jamani. Hapo mboni ya jicho. Bin Safari. Ni pale ama ni wapi? Hapa. Ngoja pale tusikize haya. Yote tisa tunakubaliana kwamba lazima tuwatie waume wetu na tena tunyenyekee na tuwafanyie majukumu. Lakini wao pia
waume watende majukumu yao kisawasawa na tutaendelea kwa heshima na kuwatendea yaliyo mema. Nani kwa nini mlioacha? Si leo mngekuja nao tukazungumza na wao wasikize. Ah, Bisafari. Bisafari ipendelee. Ni kweli kabisa, ningependa tena nasema asante kina mama. Ngoja ongee kidogo mwisho tu. Bisafari. Yes. Waweza fanya yote hayo, ukampeti peti, ukamkisi, ukamfanya nini, wanaume hulka yao, wake wawili, wake watatu. Hata kwa dini inaonekana. Kwa hivyo tuvumilie. Haya, washapata. Ningependa jamani kuwashukuru sana kwa mlivyokuja, hata kama kipindi kitakuwa kimemalizika, lakini bado nitaketi kunijibu maswali mawili matatu. Na pia ningependa kuambia kwamba muwe mkisikiza Bahari FM, ambaye Bahari FM mimi huwa niko kwa kipindi kuanzia saa 3 mpaka saa 6 za usiku pamoja na Hamida. Kwa hivyo msikose kusikiza Bahari FM, ndio iko na kipindi Uhondo cha Lala Salama. Wape maneno ya mwisho. Maneno ya mwisho, wapenzi wangu, usia wangu ni kwamba tukaweze kuheshimu, mkaweze kuheshimu mabwana zenu. Na kama hata kama mtu ambaye hakupata bwana, si kwamba hakupata bwana akawa kwamba hawezi maisha. Kuna kwanza wale single ambaye hulea vizuri hata kushinda wale wako na mabwana. Lakini ni ile tu msichague chague sana. Ukipata kama hata ana kidogo, nenda alafu mkaunde maisha, msaidiane ili akaweze kwa maisha. Nimpata tatoko ni mboga, lazima uchague. Mtazamaji. Mboga lazima uchague. Kwenye Nipashe wikendi, tukiwa kutoka kwenye mkahawa wa White Sands hadi wikendi ijayo, utakuwa sasa tunamweka mkala kwenye mikakati aweze kutueleza ni jinsi gani mambo haya yatakuwa sawa au vipi Lulu. Natamani sana mkala angekuwa hapa, mtazamaji mpenzi. Citizen woye, kina mama hai. Na shukrani sana kwa White Sands Hotel. Tunashukuru sana. Ah, juta.